I
Watu wengi au duniani kote wanapajua kama Ngorongoro Crater, lakini hasa kitaalamu panajulikana kama Ngorongoro Caldera. Sababu ni kwamba enzi hizo tunaambiwa kwamba kulikuwa na mlima ambao unaitwa mlima Ngorongoro, kulitokea volcano halafu ukadidimia. Ulipodidimia ndio tukapata hii ambayo unaiona, Ngorongoro Caldera. Kwa nini kuna caldera chungu nzima duniani lakini hii inajulikana zaidi? Ni kwa sababu ya namna ambavyo inatoa burudani. Burudani yenyewe ni kwamba kuna uoto wa asili, kuna mchanganyiko wa mambo chungu nzima, kuna chemchem, kuna ziwa magadi na vile vile kuna wanyama mbalimbali. Kama unavyoona nyuma yangu, unaona kuna nyumbu, kuna punda milia, kuna swala, wote unawapata hapa. Lakini vile vile kuna jambo muhimu ambalo unakuta wanyama kama watano wanaitwa Big Five wanapatikana eneo hili hili, na si wanyama wa mchezo mchezo. Kuna simba, kuna chui, kuna tembo, kuna faru na kuna nyati, wote wanapatikana hapa.
Watu wengi au duniani kote wanapajua kama Ngorongoro Crater, lakini hasa kitaalam panajulikana kama Ngorongoro Caldera. Sababu ni kwamba enzi hizo tunaambiwa kwamba kulikuwa na mlima ambao unaitwa mlima Ngorongoro, kulitokea volcano halafu ukadidimia. Ulipodidimia ndio tukapata hii ambayo unaiona, Ngorongoro Caldera. Kwa nini kuna caldera chungu nzima duniani lakini hii inajulikana zaidi? Ni kwa sababu ya namna ambavyo inatoa burudani. Burudani yenyewe ni kwamba kuna uoto wa asili, kuna mchanganyiko wa mambo chungu nzima, kuna chemchem, kuna ziwa magadi na vile vile kuna wanyama mbalimbali. Kama unavyoona nyuma yangu, unaona kuna nyumbu, kuna punda milia, kuna swala, wote unawapata hapa. Lakini vile vile kuna jambo muhimu ambalo unakuta wanyama kama watano wanaitwa Big Five wanapatikana eneo hili hili, na si wanyama wa mchezo mchezo. Kuna simba, kuna chui, kuna tembo, kuna faru na kuna nyati, wote wanapatikana hapa.
Thank you.